Ya salam, ya salam, wa qasid al-kamal wa shuruq sisi wa rakti. Aqi mahmoud kama gaderia. Aw mame. Aini ni video ya Khalif Ibrahim music ay iPhone ya Rais DJ Abbas Aska. May na nito in the studio ng Ronaldo Flow Studio. Yo. It's one. Naman tino ng istruk tama. Salam.